Isiolo na hiyo BBI sisi tulisoma. Na tukachambua kama viongozi wafugaji, wajumbe karibu 100 na magavana yetu kina Nanok, kina Ali Roba, kina Maamuzi ya Moyale, tukaangalia hiyo document, tukasoma, tukakuja kuona hiyo document haifai sisi kabisa. Kama kaunti ya Isiolo, tunapoteza karibu shilingi bilioni 1.5. Na hiyo ndio pesa ambaye kila financial year inabaki kama development. Hata siyo 1 billion, tunabakisha 800 million kama development. Kwa hivyo hii BBI ikipita, kaunti ya Isiolo tumefunga. Wacha tuseme ukweli. Lakini tuko na shida. Shida yetu hapa, na mimi napenda sana Mheshimiwa Ekom. Na mimi najua yeye hapendi BBI. Lakini kuna wakora hapa. Watu wa Isiolo wanaita hawa nani? Wanaitwa nani? Wanaitwa Tabasa. Pitisha kila kitu, pitisha, pitisha. Tunajua watapitisha. Lakini wakipitisha, sisi tuko hapa kuiangusha. Tuko pamoja? Tunaangusha, tuangushi. Tunaangusha, tuangushi. Ya mwisho, Your Excellency. Kuna watu hapa wachache wanapiganga siasa huko juu. Hata wale wanapinga BBI ama wanaunga mkono hawakuji mashinani. Sijui kwa nini wanaogopa kufesu watu. Sisi, wale watu wanasema mkokoteni ni takataka. Wale wanasema hustlers ni takataka. Sisi, iyo mkokoteni, Your Excellency, tuko tayari kusukuma paka mlango ya State House na aturudi nyuma. Iyo tutasukuma. Watufunge, watufanya nini, lakini sisi atufanya nini? Hatubanduki.